Habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji, na karibu sana tuweze kufahamu kwa taarifa nzuri iliweza kutofikia kwa wakati huu na muda huu, kwa mambo ambayo tayari Raila Odinga pamoja na baadhi ya viongozi ambao wameweza kumsupport vikali mpaka kuweza kufikia lengo hili la kuweza kukipata kiti cha urais ama kuweza kupata ushindi ambao alikuwa akiutaka kwa muda mrefu, na ushindi ambao amekuwa akingangania kwa muda mrefu, lakini ilikuwa ikishindikana kutokana na hali iliyokuwepo na jinsi ambavyo Rais William Ruto aliweza kuweka kizuizi kikubwa sana na kuweza kuficha ushahidi ambao ungeweza kuwakilisha toka hapo awali na kuweza kumondoa katika kiti cha urais Raila Odinga. Sasa ni kwamba siku leo kumuondosha kwenye kiti cha urais William Ruto. Kwa hiyo siku leo ni kwamba Raila Odinga kaweza kufurahi sana baada ya kuweza kuhakikisha mahakama pamoja na viongozi wote ambao walikuwa wanashirikiana hasa hususan juu ya muungano wa Azimio na baadhi ya vyama vingine ambavyo viliweza kusababisha hali nzuri kwa upande wake. Sasa leo ameweza kujawa na furaha kubwa sana, na siku leo ana furaha kubwa sana na wananchi wameweza kushangilia kwa kiasi kikubwa kwa kuweza kuona ushindi wake umepatikana, na ushindi umeweza kupatikana. Raila baba namba moja ndani ya taifa letu, na Raila baba ndiye mwenye haki ya kuweza kuwa rais ndani ya taifa letu, kwa sababu hata wewe ambaye haujui kusoma basi hata picha ukitizama unaangalia kweli hapa kuna haki, na kweli hapa kuna haki yake ya kuweza kupewa kiti cha urais. Kwa hiyo hatujui ni yapi atakaweza kutokea hapo karibuni hivi punde baada ya mambo yote kuweza kukaa sawa, na baada ya mambo ambayo tayari kwa upande wake Raila Odinga ameamua kuyafanya, na jinsi ambavyo wananchi wameweza kumsupport kwa kiasi kikubwa sana mpaka leo hatimaye mwisho wa siku kuweza kufikia hili lengo ama kuweza kufikia jukumu hili. Mimi naamini kwamba kila kitu kitakaa sawa na kila kitu kitaweza kukaa vizuri baada ya mambo yote kuweza kuwa katika mikono ya Raila Odinga. Ila mimi naamini kwa sasa tuende tukapate kufahamu kile ambacho kimeweza kujili, na tuende tukapate taarifa nzuri na tuweze kusikia maneno mazuri ya Raila Odinga, kipi ambacho kaweza kuzungumza rival na kaweza kuzungumza haya kwa kuweza kukusudia ama kwa kuweza kumtaka William Ruto na kuweza kuwataka wananchi waweze kufahamu jambo moja ambalo walikuwa hawalifahamu, na wale wote wananchi ambao walikuwa upande wa William Ruto basi waweze kufahamu jambo hili ambalo kaweza kulizungumza siku leo Raila Odinga. Kikubwa zaidi kumradhi ndugu mpenzi msikilizaji, ni moja kati ya mambo ambayo kibinadamu lazima upitie. Kwa hiyo tuendelee pale tulipoweza kuishia ili kusudi tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo tunatakiwa kuweza kuyafahamu na tuweze kujua mengi zaidi ambayo tulikuwa hatujayafahamu. Kwa hiyo mimi na wewe moja kwa moja tuende moja kwa moja tukaweze kupata kusikia hili lililoweza kutufikia siku ya leo, na baada ya mambo mengi kuweza kutokea basi mimi naamini utaweza kugundua vitu vingi na vingi vizuri kweli kweli. Hivyo kwa taarifa hii tunavozidi kusonga mbele kwenda kuyajua haya, ni kuombe tu kwa wewe ambaye ndiye mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika YouTube channel yetu, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Subscribe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Hivyo basi ndugu mpenzi msikilizaji, hivyo usisahau na kubonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako. Unaambia kwamba ndugu mpenzi msikilizaji, jambo zito ambalo kaweza kulizungumza ama jambo ambalo akaamua kulifanya kwa maamuzi haya ambayo anaweza kuyafanya baba Raila Odinga, kaweza kufanya ni majukumu mazuri ama kaweza kufanya kitendo hiki kwa uzuri zaidi na kaweza kuyafanya haya kwa kuweza kumaanisha zaidi, na kwamba Raila Odinga kaweza kuzungumza na kusema, licha ya nguvu ambazo niliweza kuzitumia na licha ya mambo mengi ambayo niliweza kuyafanya kwa kutaka kufanikisha jambo langu na kwa kuweza kutumia haki kuto kutumia njia ya uongo ili kusudi niweze kukipata kiti cha urais, basi Mungu siku zote hajawahi kumtupa mtu wake na hajawahi kumtupa mwanawe. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kile ambacho kimeweza kutokea ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa mimi niweze kuwa navyo na niweze kuvifanya katika hali ya usahihi na katika hali ya ubora zaidi, lakini pia kwa majukumu ambayo yalikuwepo kwa William Ruto na kuweza kunifanyia vile na vile ambavyo kwa upande wao walihisi wataweza kuwa katika hali ya usalama mpaka pale atakapoweza kustaafu, akiamini kwamba sitoweza kutumia sheria au kuweza kuitumia nguvu yangu na siasa yangu
kwa kuweza kupambana vikali kwa kuweza kuitaka haki yangu. Basi mimi namshukuru Mungu na ninawashukuru wananchi na ninamshukuru kila mmoja aliweza kunisupport kwa ajili ya kuweza kuyaweka haya vizuri, na kila mmoja aliweza kusimama na mimi katika muunganiko huu. Basi naamini kwamba nchi tunakwenda kuifufua upya na tunaenda kupambana vikali juu ya kuweza kulijenga taifa letu na kuweza kufanya mambo yote ambayo yalikuwa hayakaa sawa basi yaweze kukaa sawa. Mimi naamini kwamba wananchi pamoja na viongozi wote ambao bado mpo madarakani, ni wakati wenu na muda wenu wa kuweza kuamka, tupambane vikali juu ya kuweza kulimarisha taifa letu na kuliboresha. Kilichobaki ni kuweza kuangalia mahakama na muunganiko mzima wa nguvu ya serikali yetu, mimi inaniweka upande upi na kuweza kunitangaza rasmi na kuweza kuniapisha kuwa rais ndani ya taifa langu, kwa sababu tayari sina kitu kingine cha kuweza kuaminisha wananchi zaidi tu waweze kuamini pale ambapo na kwenda kusimamishwa na kuapishwa na kuweza kukabidhiwa madaraka yote na kuweza kuangalia ni namna gani mimi ya kuweza kupambana vikali na hali hii iliyopo ndani ya taifa letu, kwa sababu papo padogo tu ambapo naweza nikapopambania na kuweza kurudisha hali ya ubora zaidi kama ilivyokuwepo kipindi cha utawala wa rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo Uhuru Kenyatta kama aliweza kuliacha taifa katika hali nzuri, sisi nani tuweze kulibomoa na kuliangusha? Tunatakiwa tuweze kusimama imara wananchi, tunatakiwa tuweze kusimama vizuri na uongozi wote ambao uko madarakani kwa ajili ya kuweza kuboresha zaidi na kuweza kuyaweka haya katika hali ya usawa zaidi. Sitegemei na wala situmaini kwamba wananchi mtaweza kubadilika na kukengeuka, lakini vile vile sitegemei kwamba viongozi wote wataweza kurudi nyuma kwa hili ambalo lipo kwa sasa, na mimi tutaweza kupambana. Kwa hiyo jambo langu ambalo natakiwa niweze kulijua kutoka kwenu na natakiwa muweze kulijua kutoka kwangu, mimi ni kiongozi bora, mimi ni kiongozi bora, na mimi ni kiongozi mpambanaji, na mimi ni kiongozi ambaye anaitumia siasa yangu vizuri na wala sijawahi tumia siasa yangu kwa ubaya hata siku moja. Kwa hiyo natumaini na ninategemea kwamba kila kitu kinaenda kuisha hivi upunde karibuni baada ya kuweza kutangazwa ama kuweza kuapishwa kuwa rais ndani ya taifa letu. Kilo tu jukumu liweza kubaki ni kuweza kuangalia nguvu yenu na support yenu inatoka wapi na kila kitu kishenu kinatoka wapi. Kwa hiyo nguvu yenu kwa upande wangu ndio moja kati ya mimi kuweza kupambana vikali na kuweza kuinua nguvu zangu na kuweza kuangalia siasa yangu iko wapi ama ubora wa siasa wangu, siasa yangu iko wapi, kwa sababu sio mara ya kwanza mimi kuweza kupambania kwa kuweza kukitaka kiti cha urais. Kwa hiyo naifahamu vizuri nchi hii na nafahamu mambo mangapi ambayo viongozi nao kadri ya kiti cha urais wanashindwa kupambana kwa ajili ya kuweza kuweka sawa. Kwa hiyo kama mimi kiongozi wenu ambaye nitaweza kuwa rais muda sio mrefu, basi nitahakikisha mambo yanaweza kukaa sawa kabisa. Hayo ndo mambo aliweza kuyazungumza hapa na mzungumzia wa RAILA Odinga. Ila mimi naamini kwamba wewe ndugu mpenzi msikilizaji, kitu kimoja unachotakiwa kuweza kukijua kwa sasa ni kuweza kuangalia RAILA Odinga anakwenda kupambana vipi na hili jambo.